Yawezekana kwenye mipandwa pando la risema ni roho za wao. Wanaposema roho kuna kukanyaga mafuta, hilo ni pando la ibilisi. Ibilisi alishaanza kumuoa toka mbinguni, kitabu cha sura cha Ufunuo akasema kukawa na vita mbinguni. Yesu akashuhudia neno pando likamolewa, hata amekuja kumuoa na sisi tutaling'oa kwa jina la Yesu. Amina. Roho za uharibifu lazima zitang'olewa, roho za kichawi na hila zitang'olewa kwa jina la Yesu. Hazitakaa na leo hii, hata presha itang'olewa. Wanasema kansa itang'olewa, wanasema kifua kitang'olewa. Amina.